Mamma mi svolga! Salimi oggi! Ricorda mamma Zoka Kisumu Gala! Women Rap Kisumu County! Mamma Rosa Bu! Mamma Rinan! Rapunda Kutoka Nairobi! Andres! Security nyingi sana. Kweli ama uongo? Tunasema huko juu watu wakipigana damu ikimwagika, sisi huku chini tunaumia, si ndio? Hatutaki kurudi mahali tumetoka, si ndio? Ya pili, leo nataka nitoe shukrani yangu kubwa sana kwa gavana ya hii kaunti 007. Na ametuheshimu. Nataka kutoa shukrani sana kwa seneta ya hii kaunti, baba yetu mpenda, anaheshimika sana hii nchi, baba Yusuf Haji. Nataka kutoa shukrani sana kwa spika wa hii kaunti kwa kusimama na wamama na MCS wote, minority leader na majority leader. Nataka kutoa shukrani wale wanaume ngangari wameona kwamba bila wamama hakuna nchi. Mheshimiwa Abdikarim shukrani. Mheshimiwa kutoka Lakdera kusimama na sisi, na huyu jamaa msimuone hivyo, jana tulikuwa na yeye pale na ofisi naita huko wapi, tunaona wapi ofisi ya president na mia zake zote sahizi zimeshafuka zinaenda nyumbani, zimerudishwa. Kuna mia yote ya Lakdera na mia zimerudi, hata sio mheshimiwa wenu na embrace, si ndio? Ya pili, ya tatu, nataka kutoa shukrani sana. Wapi dada yangu Faith? Nakuja hapa. Huyu mama msimuone hivyo. Huyu ndiye ametuleta Garissa. Hapa hata vile watu wametia baridi, wamesikia Fatuma Gedi anafika. Lakini yuko Fatuma mwingine Gedi hapa Garissa. Sasa mimi nikiwa huko juu, Feza anatuwakilisha hapa Garissa. Si ndio? Tunasema asante sana Feza. Tumeshukuru. Wale ndio kwa Feza. Feza, Feza, Feza. Nile witches wale mambo wanaweza tembea hii time. Wanaweza fanya nayo biashara. Si mnaona vile imekaa? Sio ile ya kushukuma peke yake. Unasikia? Tumeleta hiyo, tunataka walemavu wasijifungie kwa nyumba, wafanye kazi, wajihisi kwamba ukiwa na ulemavu haufai kukaa kwa nyumba, ufanye biashara. Sisi tumeletea shule ile inaitwa Neb Girls. Na tunajua wanafanya exams. Takta hatuwezi kuenda kudistract hawa, lakini kupitia wana wote wapeleke sanitary pads, si ndio? Na wasichana wetu wanapata periods mara moja kwa mwezi. Sema waisa. Ha ha ha.
niongee na wao. Manake naona wameshapoteza hata wengine wa pale ndo wanashangaa. Hai nene. Ya tatu. Sisi tumeleta chakula. Wakati hii ni wakati wa ukame, si ndio? Na tunataka kushukuru serikali kuu ya rais wetu mpenda Uhuru Kenyatta. Bila ametukumbuka amesimama na sisi wakati ya bala njaa. Sasa hivi kupitia kwa ofisi ya interior committee imekuwa formed. Na hiyo committee inaangalia mambo ya njaa, maji, mifugo isipotee na isikufe. Sio? Sio ni jambo kubwa? Na sisi kwa niaba ya hii region tunataka kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa ile nafasi zote ametupatia. Sio? Ndio. Ametupatia DPP. Sio? Ndio. Ametupatia Waziri Aden. Sio? Ametupatia ambassadors wanne. Sio? Ametupatia PS wawili. Sio? Ametupatia commissioners wanne. Kweli yako hata hiyo. Kwa mambo. Ametupatia board chairs. Kama nafikiri 15. Sindio? Na wametuletea national grid na kuna hapa sola itakuwa italonjua na president. Sindio? Na barabara kutoka Nuna mpaka Wajia itakuwa nani? Baru. Juzi alipatia ile ofisi ile ofisi very powerful. Treasury finance. Mheshimiwa huku ya tani. Sindio? Tukisimama hapa tuko na kila sababu kusema handshake tosha. Hatuna tunayo. Si tuko nayo? Na sisi tunataka niwaambie watu wa Garissa kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Mababa zangu wako hapa, maanti zangu wako hapa, madada zangu wako hapa, vijana wako hapa. Msikubali mpeleke kwa upinzani. Hatutaki kuenda opposition sisi. Sisi ni wale watu wamezoea serikali, si ndio? Tukikaa nje ya serikali tutanyeshewa baridi. Si ndio? Kwa hivyo mfungue macho. Na ukiona hii faces hawa watu si wajinga. Na mkiona chapa chapa, unadanganya watu na wapeleka Tanga Tanga. Yeye kama Tanga Tanga? Mimi nataka Tanga Tanga. Unataka Tanga Tanga? Hapana. Bas, mimi nataka sasa nikaribishe. Mheshimiwa, nataka nikaribishe waziri mdogo Rachel Shebesh kumsalimia. Mimi naitwa Shebesh. Hii ya leo lazima ningekuja na officers na lazima niongee kwa sababu kazi ya serikali ni kuambia watu machinani vile serikali inaweza kuwasaidia. Mimi naheshimu wabunge. Tangu nichukue hiyo ofisi nimeheshimu wabunge. Na huduma mashinani ni mheshimiwa huku anaita Aden Duale. Na mimi nimempatia nafasi ya kufanya na officers wangu kazi ndio vijana mashinani wapate pesa na wamama. Leo nimekuta tena na mheshimiwa wa Ladera na Fahi. Ndio hata wao wajue vile wanaweza fikia pesa ya serikali. Niwaulize wakaaji wa Garissa. Ni makosa serikali kikuja hapa kuongea na nyinyi? Si mnataka kusikia serikali? Lakini shida ni hii. Wacha niwaambie kweli. Kuna watu wanafikiria serikali ya Jubilee iko na president wawili. Uhuru Muigai Kenyatta. Nani Uhuru Muigai Kenyatta? Kwa hiyo wizara kutetea wa mama vijana na public service, wacha niwaambie sitachoka kutembea na kuongea. Kwa hivyo hapa tuko na wasimamizi wa huduma center. Nyinyi nyote mnajua ile kitu ya huduma center mnaweza pata. Ile kitu tunapata kufanya Garissa County ni kufanya kazi na county government na gavana wenu. Kwa sababu gavana akishikilia ofisi ya national, sisi sote tunafanya kazi pamoja. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi sitachoka kuongea na kutembea. Lakini
wacha niwaombe kitu kimoja vijana na wamama ambao mko hapa. Msisingiziwe kwa hii siasa inaendelea. Hii siasa inaendelea sio ya nyinyi wananchi. Kuna tofauti. Mimi nataka kutoboa leo. Nitoboe. Nitoboe. Mimi sitaelewa kwa nini. Sitaelewa kwa nini Shebesh ama Gedi ama Gedi Swanga ama Elachi tukiongea mambo ya handshake na tumesema Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, sijui kwa nini tunaambiwa tuko na makosa na wale wengine wa Zidini Aslas. Zidini mnataka serikali iwasaidie. Mimi nawaambia hiyo handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga imeleta usawa katika hii country. Leo tunaweza tembea kama serikali any part county yoyote. Nawaomba na naomba kabisa msiingie hiyo siasa. Na mimi nataka kuomba the leadership pia. Nasema asante kwa governor na MCAs na MPs muendelee kushikilia kanisa kaunti. Mimi haya haya kanisa nataka omega. Nataka niseme ya kwamba wapi omega meleka. Nikisema embrace, munasema kazi kwanza, siasa baadaye. Embrace! Kazi kwanza, siasa baadaye. Embrace! Kazi kwanza, siasa baadaye. Ni kwa sababu rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta amesema ya kwamba tumetoka uchaguzi juzi. Tunataka kwanza tufanye kazi, wananchi wapate manufaa ya kazi, ndio tuendelee na mambo ya uchaguzi 2022 ikifika. Wangapi wanakubaliana na hilo? Inshallah, inshallah. Anakuta hivi atakuta
Shikoko. Yeah.